Bwana, mambo vipi mtazamaji wa Gift Online TV? Kwa siku hii ya leo tutakwenda kuzungumza mengi, lakini nikwambie shukrani wewe ambaye umechukua hatua ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment. Lakini wewe ambaye bado, nikwambie basi wakati sahihi ndo wakati huu hapa. Hebu chukua hatua ya kusubscribe, kushare, kulike pamoja na kucomment, umwambie na rafiki yako ili wote muweze kuwa katika sehemu moja, kupata taarifa mbalimbali, kupata vitu mbalimbali vya kiburudani, vya kimichezo, lakini pia vya kijamii. Lakini kwa muda huu hapa wa sasa naenda kujikita katika masuala mazima ya kiburudani. Bwana, wote tunamfahamu msanii, mwanamuziki anayejulikana kwa jina la Juma Jux. Huyu bwana kijana ni mtu ambaye aliweza kutrendi kwa muda, aliweza kushow up watu wana feeling zake, aliweza kueleza kufanya nyimbo mbalimbali, muziki mbalimbali. Na hapo juzi kati tuliweza kuona aliweza kufanya kitendo cha kikamilifu kabisa, aliweza kufunga ndoa yake huko Nigeria na mwanadada Priscilla. Lakini tunaweza kuona kwamba alipata sana umaarufu kwa wakati ule wakati anafunga ndoa. Kwa nini alifunga ndoa kimataifa huko Nigeria? Tunaelewa Nigeria ni sehemu kubwa. Kwa hiyo alipata kuweza kushow up, kulink vizuri akiwa kule kwenye kile kipindi ambacho anafunga ndoa. Lakini kwa kiupande wa kimuziki kimataifa bado Juma Jux hajatoboa. Kwa nini? Tunaona hata links zake wakati wa akiwa anatoa ngoma ni tofauti na links ambazo zilifanyika kile kipindi cha ndoa yake. Ndoa yake ilienda kimataifa, ilikuwa na links kubwa sana mpaka 900,000, lakini kwenye upande wa ngoma bado. Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba unaweza ukatrendi sana, ukafuatiliwa sana mtandaoni pale ambapo unafanya tukio, unatoa ngoma nzuri na kali. Mbali na hapo uweze kuvuma zaidi kimataifa. Lakini tunaona Juma Jux kwa sasa ameshuka kimuziki. Lakini watu walisema tukio la ndoa linapomkuza, lakini japo mimi bado ulikuwa siamini. Lakini sasa hivi kuangalia na matukio yake ambayo yanaendelea, tulivyomzoea kwenye listi ya kufanya jambo, tunaona kabisa ni kweli tukio la harusi la ndoa ndo lilokuwa limembeba. Kwa sasa hivi tunaona hayupo tena kimuziki, hatoi ngoma, hata kama anatoa lakini haihit kama inavyohit ile kwenye ndoa. Kwa hiyo tujifunze tu watu mbalimbali, wasanii wenzake, lakini pia sisi wanajamii, unapokuwa una trendi ama unapokuwa unafanya jambo ama tukio zuri linalofurahisha watu, ndipo unapo trendi. Na unaweza ukaona nguvu ambayo utakuwa una trendi. Kila mtu anataka kuona watu kafanya nini kimehappen. Lakini ukiwa kitu tofauti huwezi kufanya. Kwa hiyo tujitahidi kufanya vizuri kwenye kazi, kwenye biashara, kwenye kile jambo, ili tuzidi kufanikiwa zaidi. Tusikubali kubaki tu TZ, lakini pia tuende hata huko nje ya TZ. Mimi ni Esther Mamkwe.